shekhe wazuri na ni wanahitajia support yenu ili waendelee katika kutuma elimu mbalimbali katika elimu ya sheria ili tupate wahadhiri na mashekhe na mamufti bali maraja mustakbal karibi billahi taala kupitia Al-Istiqama International na sitochukua muda mrefu ila nitakukaribisha na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا حمدا له حمدا حمدا وشكرا له شكرا شكرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واحد في ذاته لا شريك له واحد في صفاته لا مثيل له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله أرسله مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه حيا وميتا وعلى آله الطيبين الطاهرين صحابته الغر الميامين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد يكون شكر الله سبحانه جل جلاله لكم تكيا زيادة رحمنا أمان امتميت محمد صلى الله عليه وسلم na baada ya kukuamkieni kwa maamkizi bora na yaliyobarikiwa maamkizi ya Kiislamu, kwanza kabisa tunakupongezeni na unastahili kupongezwa kwa kubaki kwenu katika wakati huu mkiwasikiliza na mkimsikiliza mja dhaifu kama mie. Tunamwomba Allah subhana jalla jalalu azidishe mema katika mizani yenu na akulipeni kila lilokuwa la kheri katika maisha ya dini ya dunia na akhira, na iwe ni sababu ya kututiwa kila aina ya makosa yaliyopita katika maisha yetu na atakayokuja baada ya muhadhara huu. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir ni'mal maula wa ni'man nasir. Anwanu hadha al-liqa bi'idhni rabbil ardi was samaa, anwan ya likaa yetu ya leo kwa idhni yake Allah subhana jalla jalalu wa islamu mtandaoni. Na tunapoongelea waislamu mtandaoni, ni lazima tuonyeshe kidogo ni namna gani zilivyokuwa usuru za binadamu katika masala ya mtandao. Binadamu katika hatua za mwanzo alikuwa akitegemea mulaka, kwamba ili ufikishe habari ni lazima ukutane na mtu. Ukikutana naye basi ndio umeipata habari. Kama hujakutana naye huwezi kuipata habari. Kisha ikatoka hiyo ikaja asr, kwamba watu wanafikisha habari kwa michoro,
hii ndio athari iliyofuatia. Ikawa watu wakiandika tarehe za umma kwa michoro, wakiandika habara maendeleo ya umma kwa michoro. Ndio ukitazama katika athari za Wamisri, za Wakopti wale, unaona kwamba kuna michoro imechorwa. Wale wasomaji wa ile michoro wakiisoma wanajua kwamba umma huu ulikuwa una hadhara gani, ulifikia wapi. Kisha zikaja athari za kuandika, na bila shaka hizi zimeanza zamani, pamoja na khilafu zilianzia wapi, lakini al-Ash'ar kwamba ilianzia katika nchi ya Misri. Hii ndio ilikuwa mashuhuri. Na bila shaka katika Qur'ani zimekuja athari ya hizi, kwamba hata mitume waliopita wakitumia athari hii ya maandishi kuandika katika kuwasiliana na watu mbalimbali. Na kisa cha Suleiman na Hudhud kiko mbali kwenu bila shaka. Alipoandika Sayyiduna Suleiman, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alay wa atuni muslimin. Suleiman anamwandikia malkia Balqis wa utawala wa Saba. Hii ni hatua, na Allah subhana jalla jalalu vile vile akateremsha baadhi ya vitabu vikiwa tayari vimeandikwa kama Taurati. Musa akapewa zile anwah zikiwa tayari zimeandikwa, na hii athari ikaendelea mpaka ikaja katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na bila shaka hii ni teknoloji ambayo imeendelea sana na imetapawa kwa namna nyingi. Wa tilka al-ayyam yudawiluha baina an-nas, na hizo ni zama ndio Mungu anaposema anazipeleka na anazigeuza kwa watu. Kila zama inakuja na hadhara yake, inakuja na mambo yake. Sasa katika zama hizi tulizo nazo, wasailu al-i'lam, njia za kutoa habari na kupashana habari zimetafaua sana, zimekuwa mudhila kiasi yule ambaye aliyepita zama za nyuma hawezi kutasawar wala kutakhayal kwamba umma unaweza ukafikia katika hali kama iliyo nayo leo. Kwa maana mwanadamu asipokuwa nabii, asipokuwa ni mwenye kukumbuka, yanaweza haya maendeleo, na inawezekana hii mitandao ikamchukua ikampeleka mpaka pale asiporidhia Allah subhana jalla jalalu. Ama talfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, anasema Allah subhana jalla jalalu, hakuna utamkano illa, isipokuwa ladayhi raqib, yupo mwangalizi atidi ambaye anafuatilia kwa karibu. Yule mwangalizi anayefuatilia kwa karibu, kwa maana inakuwa ni sehemu ya amali zako. Wala shaka anna alkitabata ahadu alithanaini, na hapana shaka ya kwamba kuandika ni moja ya ndimi mbili. Na kwa ajili hii imekuwa ni lazima tukumbushane baadhi ya mambo yanayohusu mitandao, kama ambavyo imebidi tuwapongeze wale ambao wanaweza kuwa wanatumia vizuri mitandao yao
katika kunufaisha jamii zao na kunufaisha umma wa Kiislamu. Na jambo la mwanzo ambalo tunapenda kuanza nalo katika kutanabahisha ni masala ya wakati. Mitandao imekuwa inachukua sana nyakati, kiasi imekuwa watu wanajisahau. Wakati wao unapokea bure, wa innama al-insanu huwa al-waqt. Fa idha marra yawmuka marra ba'duka. Wanadamu ni wakati. Inapokuwa imepita mchana wako mmoja, maana yake sehemu ya mwili wako umeondoka. Anasema mmoja wa shairi, karitu najja hatta bikhtu najja wa asbabu li hadha al-kurri shatta wa minha anna waqti laysa mulki fa in anfaqtu anfaqtu shatta. Hadha shairi, nimeichukia mambo ya neti, mambo ya mtandao, na nimekuwa na dhiki ndani ya nafsi kuhusu hii mitandao. Halafu akasema wa asbabu li hadha al-kurhi shatta, na sababu za kuchukia hii mitandao ni nyingi sana. Halafu akataja ya kwanza, wa minha anna waqti laysa mulki, miongoni mwake ni kwamba wakati wangu si milki yangu. Fa in anfaqtu anfaqtu shatta, ikiwa nitautoa sadaka huu wakati katika mitandao, nikaacha kufanya yale yaliyo ya kheri katika hiyo mitandao, nikapoteza wakati mwingi katika mitandao, nitakuwa nimetoa kitu cha haramu. Suhti ni chakula cha haramu, suhti ni mali ya haramu, suhti ni mavazi ya haramu, suhti ni wakati wa haramu. Sasa utaona kwamba katika mitandao leo imekuwa watu ile, katika Qur'ani anasema kanu qalilan min al-layli ma yahjarun wa bil ashari hum yastaghfirun, kwamba walikuwa mara chache wanalala wale watu waumini kidogo wakati wa usiku. Maana katika lugha ya Kiarabu neno hajara maana yake alilala kidogo basi na kupata usingizi mzito katika maratibu za usingizi. Sasa anasema kanu qalilan min al-layli ma yahjarun, walikuwa wanajipumzisha kidogo wakati wa usiku. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na inapofikia wakati wa karibia ni alfajiri, yastaghfirun, wao wanaamka wanafanya kumuomba msamaha Allah subhanahu jalla jalaluhu, istighfar. Ama leo imekuwa ni kinyume cha haya kwa wengi katika wale ambao hawajajifahamu katika mitandao. Imekuwa akishaingia ndani basi ataanza kuchezea mitandao, akitoka min mauqi kadha ila mauqi kadha, akitoka katika mauqi hii anakwenda katika mauqi hii, anaangalia risala za WhatsApp na magrupu yake yote, kimaliza ile Facebook na grupu zake zote na friends na notifications. Akitoka hapo aende Instagram atazame nani ametupia picha kule. Akitoka hapo aende Twitter, nani ameretweet, nani ameposti kitu kule. Basi mpaka itamchukua saa 9, saa 10. Na wengine ndio wanasema huku saa 3, saa 4, karibia alfajiri ndio anataraba, alafu hapo anakuta shuka alfajiri inafanyaje, inampita. Huu ni msiba, na kwa hakika msiba kama huu haupati isipokuwa mtu ambaye amekuwa ni mujmi, yaani ameathirika na ile mitandao kiasi hawezi nifikaje. Kwa hivyo wakati tunaelekea katika mitandao, na wakati tukiwa na mitandao, na ukweli ni kwamba jamii yetu leo huwezi kuikataza
lakini inatakiwa jamii ijue namna gani ya kutumia vyema mitandao, na hasa katika masala ya wakati. Na kwa kuwa jambo la kwanza atakaloulizwa mwanadamu siku ya kiyama ni kuhusu wakati wake. Hii sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ambayo muhimu tukumbushane ni masala ya haki za familia. Familia wana haki zao. Leo watu wanatoka asubuhi, jioni, watu hawapati kukaa muda na familia isipokuwa wakati wa ijaza, siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi. Ijumaa siku fupi, siku ambayo mzee anaweza akapata muda wa kukaa na familia yake vizuri ni siku ya Jumamosi. Lakini bahati mbaya siku hii imechafuliwa na mambo ya mitandao, kwa maana mtu badala ya kukaa na familia yake akastarehe nao, basi utamkuta baba akakaa pale na mitandao yake, mama akakaa kule na mitandao yake, mtoto akakaa kule na mitandao yake. Basi imekuwa waitu jalisu humka ana katu jalisu mauta. Hata ukikaa nao imekuwa kama unakaa na maiti, au kama umekaa makaburini vile. Maana hakuna anayekujibisha. Hata ukitoa salamu kama anavyosema Sheikh Othman Maalim, ukitoa salamu utasikia mtu anasemea salamu. Watu wengine hasikii. Salamu alaykum wa rahmatullah. Wa rahmatullah. Yuko tu. Na wengine salamu alaykum wa rahmatullah. Hata akujibu anakutazama. Ndio keshaweka na foni zake huko. Basi tena humkuti maskini. Kwa hivyo, hii ni pointi ambayo kila mmoja inataka tazame kwamba familia wana haki. Na leo kuna matatizo mengi ya familia, baina ya mke na mume. Matatizo haya yanaanzia katika idmanu fi almawaqi alitarajia. Matatizo mengi ya familia baina ya wanawake na wanaume leo katika jamii yamekuja kutokana na hii matatizo ya mitandao. Kwamba imekuwa mume ana idmani katika mitandao, mke ana idmani katika mitandao, matokeo yake tusawiru humushukuku. Wote wawili wanaanza kupatwa na shaka baina ya huyu na huyu. Kinachotokea ni nini? Ni kila mmoja anatengeneza ukuta wa kujilinda kutokana na shaka ya mwenziwe. Sasa wakishatengeneza ukuta wa kujilinda, basi hii shaka inaongezeka, matokeo yake inafikia ndoa zinafanyaje? Zinavunjika. Na hii bila shaka ni mambo yako na yanadhihi. Bali wakati mwingine mwanzo wa mahusiano baina ya mke na mume unaanzia kwenye hiki mtandao wa kijamii. Na bahati mbaya watu wengi katika vijana wanaingia katika shabaka hii. Mara moja kijana mmoja mtoto wa ilmu, miongoni mwa wanafunzi wa ilmu, mwanzoni wa kuingia hii mitandao, kuna mtandao uliokuwa umeenea ukiitwa Miji 33 maarufu. Kwa mwanzo mwanzo kidogo ukaingia, alafu ukapotea. Alafu ndio ikaja ikashtahili Facebook, alafu ndio ikashtahili na mitandao mingine ikapotea. Yule kijana anatawasal na binti, alikuwa anatoka chiza nje, anatawasal na binti wa pale alipokuwa anasoma. Hali yake ikaendelea mpaka akawa anashindwa kusoma masomo yake. Halafu anatoka siku hiyo amewekeana miadi, wamewekeana miadi kwamba wakutane kwa ala fulani kama kwenye hadithi. Anafika pale hamkuti. Anarudi second dakini, anakuta wenzio wamekaa wanamcheka. Anashangaa kwamba mbona mnanicheka? Wanamwambia bwana wao ulichotokea ni kadha kadha kadha. Anasema asha wakala, naambiwa naam, ndicho kilichotokea. Na ukweli ulikuwa ufanye chatting na binti. Lakini ulikuwa una chatting na mwanamume mwenzio, ukajifanya kuwa bali binti ni fulani. Sajna. Ilikaribia wacha kusoma.
juzi mmoja anamtumia message, nipe namba ya fulani, nipe namba ya fulana, akamtumia namba, kumbe namba yake mwenyewe nyingine. Wanachati anamwambia nipigie, ampigie sababu amefikia kafia sauti nzito. Akasema, akamwambia mimi simu yangu imeharibika Mike, siwezi kukupigia kwa chati. Basi siku wamekutana, anasema basi tukutane mahali fulani nitakuletea zawadi. Kijana anakwenda pale kanunua simu yake, yeye mwenyewe anatumia simu ndogo, lakini tazama kaenda kanunua simu mkubwa namna hii, anampelekea mwanamke hali ya kuwa yeye mwenyewe uwezo hana, na matokeo yake haya yanaingia katika mikopo, yanaingia katika riba, yanaingia katika wizi. Haya yote yamejaa katika jamii zetu kwa sababu ya al-idman fi al-mawaqi. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo labuda nanjali hala huwa nunafi al-ghair wa masia tujiduke na tuwazindue wengine, ni masala haya ya mahusiano. Hata kama mtu atampata mwanamke katika Facebook au akampata mwanamke katika WhatsApp, lakini unamjuaje? Unamjuaje? Ujaona sura yake? Hata ukisikia sauti unahakikishaje kwamba ndio yeye? Na leo katika nchi zile ambazo zina neema nyingi, watu inawezekana wanapewa pesa au wanalipwa pesa mpaka zingine zinabakia cha kufanyia hana, basi utamwona kazi yake ni kutafuta friendship kwa kizungu. Na hii ni sasa hivi limekuwa mtashara, anatafuta friendship kwa kizungu, basi anafikiri anaweza akapata ajma na al-awqat wa kwenda kufanya murasalati na mzungu. Keshajua yes kidogo, mzungu kala fenesi, basi anafikiri kwamba anaweza kushikila. Mtu mmoja katika moja nchi nisitaje, na yuko alikwenda hii mawaka ilitisali, akapata friend wa kizungu, akaenda mpaka akaoana naye, na ile friend akaslimu. Ile friend akaslimu kwa sini ya Australia au ni wapi. Baada ya kuslimu amekaa mpaka amepata watoto watatu. Baada ya kupata watoto watatu, siku moja yule mwana akatoka anarudi, anakuta mabegi yake hapo nje. Yupo. Na sasa hivi nasikia amekuja kutembelea Oman. Huyo bwana. Anakuta begi zake zipo nje, anashangaa. Anasema vipi? Anamwambia nimeamua tu leo kwamba ndio iwe mwisho uhusiano wangu mimi na wewe. Nimeamua. Ndio umeamua vipi? Mwambie basi ni nyumba yangu, ambaye wewe huna nyumba. Hii nyumba ni yangu mimi na watoto. Mimi ni kakae wapi na watoto? Bwana alichukua mabegi yake. Maana sheria za nchi zingine huko tofauti. Kachukua mabegi yake akaingiza katika taksi. Hajui anapokwenda, kila kitu maskini hana. Kapoteza familia, kapoteza mali, kapoteza wakati. Hii ni kwa sababu ya haya mambo ya mitandao ya kijamii. Miongoni mwa mambo ambayo ni vizuri tukakumbushana pia kuhusu hii mitandao, watu wengi wamekuwa na haraka ya kurasil habari. Yaani habari ikifikia ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala jalalahu jaa'u fasimun binabai fatabayyanu an tusibu qawman bijahala wakusiru ala mafaaltum bihina alibi, kwamba mjahidini mfanye bayina. Hii habari iliyonijia ni sahihi, ni kweli, ifanyike haki, kisha rasmi kama una ushahidi nani. Mtu anatosheka na kuandika tu kadha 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 kama ilivyonijia. Hii sio udhuru kuandika kwamba kama ilivyonijia, sio udhuru. Kama ilivyokujia ndio, lakini umehakikisha? Sikuhakikisha, kwa nini uitume? Hii inaleta huruf, inaleta yani ruba kalima, neno moja tu linafasi kikusra kamili, linavunja familia. Mtu anatuma neno moja linavunja familia, linaharibu mujtamaa.
nilishangaa nilikuwa zangu Zanzibar, mtu mmoja akatumia makta aliuliza, na mimi si katika wenye kuulizwa, lakini yeye nafikiri aliniwekea hasmu dhani kwamba ninaweza nikamnukulia maneno ya maulama nikamfa. Aliniuliza kwamba ustadhi, tazama hawa mahujaji wanatupiana viatu, watu walikuwa wamekwenda hija, halafu ikatokea rabsha baina ya mahujaji, yule anatupia kiatu na wewe anatupia mwingine. Rabsha maktu kama dakika moja mbili hivi imekuwa mutashira katika hala, sijui kama itakuwa imenyemea hala. Mimi nikamuuliza yule mtu kwamba kabla ya kuuliza fatwa ya hao waliopiga na viatu, kwanza hebu uliza fatwa ya huyo aliochukua video, nani kampa authority? Nani kampa ruhusa ya kuwapiga watu, kuwachukua watu video wanapigana? Wale watu wameridhia? Maana na huyo aliochukua inawezekana ni haji pia, na yeye kaenda kwa hiji. Ndio maana ukiambiwa hija zimekuwa picnic, ukasikie ndipo ilipo. Yule jamaa alitokea kidogo matatizo kule kule hija, usipo watu wamekumbuka wamefanya nini bila uvoice, mtu anakwenda anachukua video, watu wengine wamekaa vibaya, nilikuwa msongamano, mtu kaanguka, usipo kila mama, halafu mtu anachukua msimu wake anakwenda anachukua video hivi, halafu mwenyewe ndio anakwambia subhanallah, shahidu shahidu kuduru leo ndio ile hija. Yani wao wenyewe wanafanya stop, wanafanya madhambi. Ajali ikitokea mtu haraka kabla kusaidia anaanza kupiga picha kama mimi nilivyo, alafu anazungusha kabla kumuokoa mtu. Si ajabu mtu akafa yeye bado yuko katika kusaidia. Unajiuliza yametoka wapi haya? Kwa hivyo hii ni sura pia ambayo watu wengi tulafit nabar, kama ambavyo vile vile watu wengi ukhadaika na hii mitandao, akiona picha tu kisha sabit, akiona mafuta kisha amini. Na sasa hivi nyinyi mnajua kuna photoshop, sijui photoshop, sijui
kuna mafifa, kuna mani. Watu wana edit vitu mbalimbali. Ana rakibu picha hii na hii anaiweka pamoja, anatengeneza video kama ndio hivi. Na ndio maana wanasema kwamba usichukue fatwa katika mawaka. Allahumma illa idha kanat muwathaqa wa mawthuqa. Na hii ni miongoni mwa mambo ambayo yafanyie tambii kwamba sasa hivi kuna shekhe maarufu yuko duniani anajulikana Ustadh Muallim Sheikh al-Mufti Google au sivyo? Imekuwa mtu kidogo Sheikh Google ana Google. Kimuuliza kana na mushkila kwamba hata sisi tusojua kitu tunahisi kina sisi tunajua kwa copy na paste katika Google. Mtu anauliza kitu kana anakwambia nitakujibu sasa hivi. Halafu anakwenda zake Google kaka copy paste anarusha. Unaona? Halafu baadaye naye anajinasibisha yeye na zile kauli. Haoni msiba. Mtu kuzungumza katika dini mambo ambayo huna elimu nayo ina karibia ushirikina kwa kauli ya Sheikh Khalid. Na wako maulama wengine wanasema ni zaidi ya ushirikina. Kuzungumza katika dini aliyakuwa mtu huna elimu nayo kwa kauli ya Samahat al-Mufti Sheikh Khalid Allah yahfadhuhu kwamba ina karibia ushirikina. Ama maulama wengine wanastantiji wao katika pale pale wanastantiji shekhe kwamba wao wanasema ni zaidi ya hiyo. Ala kulli hal kwa majambo ni khatira. Lakini watu wametasaa. Bali ndio utakuta mpaka message zingine ndio hizi watu wanaendelea ukituma moja utapata spika wangu 600, sijui utapata heri ya dunia nzima, sijui usipotuma utafiwa, utafanya nini, utakufa, ukapoteza kazi na mazonge mengine. Na mtu mwingine akiona pia na wasiwasi na yeye ashaumiwa maskini. Hii mimi ndio hivi. Kama mambo mima yajibu atambihu lahu wa tanabbuhu alayhi ni kuna wezi wengi wa mitandaoni leo wapo. Maana hili nalo lipo. Wakati mwingine baadhi ya watu wanajua kwamba huyu mtu kadha kwa fara anajua ni nani Ramani. Halafu anajua kwamba watu wa Ramani rikatul kalbi wana wepesi wa moyo, kurama, wanapenda khairi na watu wa khairi, wanapenda kusaidia. Mfano wake yastahilu alfursa, anatumia ile fursa. Akishatumia ile fursa anaweza akatafsiri katika Facebook, anaweza akatafsiri katika WhatsApp, anaweza akatafsiri katika elimu. Wakati mwingine wanakuwa ni wezi wa kawaida ambao hawaja improve. Yale anakuambia tumie na watoto sisi na kadha na kadha tumie kadha. Msikiti sisi nataka nijenge, mwingine nina madare bila wasika, bila nini. Alafu kuna wengine wameimprove. Kwamba kiasi cha wewe tu kufanya respond au kujibu ile risala yake tayari hawaone ile mipaka unaitumia au nini, anaweza kaingia mpaka kwenye account za benki. Watu wanafanya uwizi sasa. Kwa sababu hizi security code zinazopewa hizi ni za jasia. Kuna watu wanaweza akapita milango ya nyuma, wakaingia na wakafanya chochote wanachotaka. Wizi wa mitandaoni hatari. Hii ni sisi tu hapa tusijua kitu ndio tunalinda. Lakini wenyewe wizi wa mitandaoni wewe haimshughulishi security. Ajue tu kadi yako basi kesho kumaliza. Sasa inataka mtu atanaba Yesu afikiri kile iloingia imo. Yeye ana kwa sometimes mtu anapenda kile na marafiki wengi Facebook, sijui ni mna mtandao na wengi picha. Mwingine anapenda Instagram watu wakapa mifono. Yaani ile fasaha. Fasaha. Hajui kwamba sometimes inaweza ikamkosa. Na wako watu wengi wamelizwa katika mitandao kwa sababu ya kutoweka akili zao sawa. Sasa wakati mmeingia katika mitandao mtu atanapa kwa hili. Kwa hakika yako mambo mengi ambayo tunaweza kukumbushana katika mambo ya mitandao. Na ziko ahkami
na fatwa mbalimbali zinahusiana na mambo ya mitandao na alawati kudhakia hizi simu. Alwaktu la yasmah lana bilmazidi fihi, lakini nafikiri naib musaid al-mufti Sheikh Dr. Kaalan al-Kharusi jazahu Allah ta'ala wa ra'a, anacho kitabu ambacho nafikiri kimeandikwa ahkamu alawati kudhakia, hukumu za simu za mkononi. Vizuri kama mtu akawa nacho nyumbani kwake kitabu hichi, akawa nacho na vile vile kikawekwa katika sehemu za jalsa, akawanunulia watoto wake, kwa sababu ndio mitandao tulionayo na watoto ndio wanaingia katika mitandao hiyo. Watoto wakaingia wakiwa wana fikra na wanajua. Yamezungumziwa yote haya mambo ya wizi, mambo ya wifi, mambo ya code number, mambo ya kupiga picha bila, yote yameongelewa na ahkamu sharia ndani yake. Leo kuna mitandao ya kuvunja code number za wifi. Mtu anaweza kawa na wifi yake alafu amewekea code katika mahotel. Leo kuna watu wana code hapa, ana mitandao anavunja zile, anapata ile wifi bure. Je, inajuzu au haijuzu? Watu wanafanya haya, wanafanya katika vijana wako wengi. Na bahati mbaya kwamba namna ya kurudisha ile haki ya huyu mtu ni kaji, sababu hizo mtandao tofauti na wizi wa kawaida. Sasa ikiwa watu hawana wai na mambo haya, kwa hakika itakuwa ni katika mashakili makubwa katika jamii. Lakini vile vile hatuwezi kuwa tunasema tu kwamba kuna matatizo, lakini vile vile kuna ijabi, kuna mambo ya faida makubwa yanayopatikana katika mtandao wetu. Na bila shaka Muislamu yeye anatazama fursa, anatumia fursa vizuri. Kila fursa inayopatikana ya yeye kutumia mitandao vizuri, bila shaka itumie. Na bila shaka mifano mnayo, leo tunazo kuku hizi zafaidika na mawaidha ambazo leo zinafaidisha dunia, zinafaidisha ulimwengu. Tunawashukuru waanzilishaji wake kina Sheikh Amo Hafsi, ndugu zake na Sheikh Nasir al-Hafsi na Sheikh Said al-Hafsi. Alafu na mashekhe wanaohudumia ukumbi wa zafaidika na mawaidha, vile vile kina Sheikh Rashid Shikeri, kina Sheikh Shaaban al-Bataashi, kina Sheikh Juma al-Mazrui, Hafiz Sawafi, Muhammad al-Abri na wengineo, Saif al-Miskri, Sheikh Wahid Mutakallal. Wote hawa leo katika faidika na mawaidha. Jana ninaambiwa kuna watu kutoka Canada wananufaika, kuna watu kutoka Uingereza wananufaika. Imekuwa ni ala, ni ulimwengu mdogo, ni ulimwengu umekutana katika magrupu ya watu. Inatoka kelima hapa, kama leo hapa tunatoa hii kelima, baada ya dakika mbili tatu tayari itakuwa imeshaenea hapa dunia nzima. Wanawake wamekataa manyumbani ndani, inaingia wapi? Inaingia. Kwa hiyo inabaki ni mtu yeye mwenyewe anataka kheri au haitaki, tayari alishaikiwa njia hiyo. Wakati mwingine vile vile hizi group za faidika, hizi za WhatsApp na magroup mengine, saidia hata katika misaada mbalimbali. Yaani kwa mfano Sheikh wetu Rashid Arrawahi wana group zao za Al-Firdaus zinasaidia, wanachimba visima 500. Leo jana nilikuwa nanipa takriri, mie niko Tanzania sijui, lakini ananipa takriri kina shangaa. Ananiambia wamechimba visima 500 zaidi ya 560 nafikiri leo Tanzania. Kila kisima riali 250, riali 300, vingine mpaka vitapita riali 1500. Kazi ndogo. Na watu wamekutana katika nini? Katika magrupu haya. Na wanakutana hapo na wanachangishana hapo. Na makazi zinatumwa hapo na wako wanapenda kufanya tahsika. Na kazi inafanyika. Watu wanapelekewa mitahafu, watu wanaozeshwa, watu wanajengewa nyumba, watu wanapelekwa hivi hivi ya kutibiwa. Yote haya ni faida ya mitandao. Lakini ikiwa mtu mwenyewe atajua namna ya kutumia ile faida ya mitandao kwa namna iliyokuwa bora. Hata listikama na alamia, anasema zahiri katika hapa. Pia, sasa tunakuta matangazo yao ya Facebook, matangazo yao katika magrupu ya WhatsApp, na bila shaka kuna letaji
kuna riwasi ambazo zinarudi kutokana na hii faida ya matangazo yanone. Mushkila ulionao katika jamii yetu ni kwamba mitandao hii ya kheri watu wengi hawashiriki, wanataka mitandao ya thawani, wanadanganyana danganyana vilekana, lakini ile ya kheri ukimwambia mtu bwana hii ya siasa au ni clip ya siasa mara moja, lakini ukimwambia hii au ni ya mawaidha kwa basi anasema hii mawaidha MP gani huku kwetu, maana GB 3 riali 20 sijui riali 5 sijui riali 10 anawaza nasema nteremishe hii subhanallah. Lakini wakati ule ule zikija habari za nini za nini anateremsha kwa inabaki ni hiwaya, ni mtu na yeye mwenyewe anapoifanya nafsi yake anapoipeleka moyo wake. Ala kulli hal, ya kuongea katika masala ya mitandao ni mengi, na mashehe bila shaka wapo na durusi zitaendelea katika haya. Tunakushukuruni kwa kila hali, wale wote ambao walikuwa wakifuatilia mihadhara yetu tangu tulipoanza tarehe 17 takriban kule Masjid Bilal, tukaendelea nayo mihadhara ile kwa siku tano mfululizo, kisha tukapumzika kama siku moja hivi au mbili, halafu tukaendelea tena mpaka leo tukawa tunahitimisha mihadhara hii. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri wale waliokuwa wakifuatilia, kama ambavyo tunawashukuru kwa dhati kabisa wahisani wetu ambao bila shaka wamechukua jitihada kubwa kutembeza sehemu mbalimbali kukutana na mashehe mbalimbali, lakini vile vile kubadilishana mawazo na watu mbalimbali, kama ambavyo tumepata hisani kubwa kutoka kwa watu wa mji huu wa Oman. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri na adumishieni neema na amweke kiongozi wa nchi hii Jalala Sultan Qaboos ibn Said al-Mu'azzam hafidhahu Allah ta'ala wa raha, kwa sababu bila shaka neema ya amani na neema ya uongozaji uliokuwa bora nchi nyingi unakosa, na uwezi kujua neema mpaka ikuondoke neema. Mkitaka kujua waulizeni watu wa Burundi, wanajua. Unakwenda sokoni unapita chini ya mtoto wa bunduki, risasi inapita juu unapita chini, na bila shaka wapo watu waliotoka Burundi wanajua hii hali na namna gani inavyoendelea. Bali mnaweza watu wengi bila shaka wanaijua Zanzibar, waulizeni watu wa Zanzibar tu wakati uchaguzi unakuwa, wala hakuna vita eh? Watu tu wanakwenda kupiga kura tu, ile hofu kwamba inaweza ikapiga kuulizeni. Kwa hiyo nyinyi mupo katika neema, na sisi tunapenda kusema kwamba watu wajiweke mbali na kila aina ya fitina inaweza ikaondosha amani ya mji. Heri nusu shari kuliko shari kamili. Mtu anaweza akaona kwamba mimi nimekosa kadha, nimedhulumiwa kadha, hajui kwamba linalokuja linaweza likawa ni kubwa zaidi ya lile. Bora moja shika kuliko tisa nenda rudi. Waswahili sio wanatuambia hivyo. Bora moja uloikamata kuliko tisa unaambiwa nenda halafu utarudi uichukue. Bora hii moja ulionayo. Kwa hivyo ala kulli hal, nakushukuruni na Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, akudumisheni neema zake, akudumishieni uongozi wenu wenye hikma na busara. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. ولعل الاستاذ راشد الشكيري بل اكيد عنده مزيد مما يعلمنا ويكشفنا من نوادر القصص وغرائب النوادر. بارك الله في الشيخ ونشوف على هذه الفكره في ميزان ايمانكم وحقيقه siku chache na ni chache mno kulizokaa hapo mwanzo, tumepata faida ya mwaka mzima, na maana midozi ambayo tumefanya kazi katika maisha yetu hiyo ni mwongozo na mwelekeo na chaomba samahani.
حول الفطرة نحوالي بعد الحديد وقرار ومجسسية حديد حديد وقرار وقرار سيكون على سيكون يكون تنظر وقرار الحالي اللي يتكريها المجتمع المتطلية المتطلية وقرار المحاولة وقرار المحاولات طبعا التطلية المنطقية نحسبها الله حسنا على قبل هذا كثير سيومي وتكون الاشتراحة الأرضية وقرار المدورية على المدينة المحاولة المنطقة المحاولة قال الله قال رسول الله على سبيل المحاولة يقول المرتجة أعطيك مجال التداول الطبيعة في تشعر مكتوبية سيئة ربما تمرفت تقديم من الأمين ورحمة الله العزيز ومن هذا الرسالة خاصة أخوات ناهيك عن الدكتور الكلاب في إيجابة المرتجة كتبت بروفايل أو بسيطة تشعر يقوم بقدر التشعر الذي كنت مرفعه موقع الله سبحانه وتعالى بين عليه بكثوان الله يعني يتقون الله فيما قرروا وانصحوا للجنود سبحانه وتعالى النعمة التي أعطته ونزلوا لها الله لأن تكون كشاكلين إنكار ويجب أن ينكروا من الحكومة أو كم كلا وترك بسيطة جبهية توفيتين هذا التوفي شخصين مني ومساعد ودعا مساعد من الله فيه أنه أقرب إلى الإجارة ربما يخبر بمعنى يعني القرآن شراسي يتبوشي عنه ثم تنبليش يتجي الجنران هذا ريوة وقت من شفوكا وقت المدينة نتوكيا وقت المدينة نتوكيا وفر أبوكا عندنا يوم على التقوى فلا تتجي وتنفسا تتجي وتنفسا تتجي وتنفسا تتجي وتنفسا تتجي وتنفسا تتجي وتنفسا hii ni katika makosa na yanatokea kwamba anaweza akachukuliwa binti akaenda akafanyiwa mambo mabaya, halafu akarekodiwa, halafu ikarushwa katika mitandao ya kijamii. Na hili sio ustahili, ni kitu kuathirika kutokea na kushuhudia, sio zaidi ya mwanamke mmoja anafanyiwa haya, tena ni mabinti wadogo katika kabla ya kusukuli ana asha aliashi yaani mabinti bado anaambiwa hivi na hivi kilikuwa kwa pamoja basi mara leta moja mbele ni mkatili hivi ukatimia na ni hakika. Kwa hiyo watu wanataka wazidi wachamaje taalimu za dini kwa wewe na salwa kwa Allah wa Mungu wa rahma wa tina Allahumma inna ta'alimu wa shukrika wa sallallahu alaihi wa sallam wa inna nasalu bil khilaf wa tajmu sarat wa salihat فإذا أردت لجلالك فتحذف من إليك غير عبدالله والمقتدين اللهم أرسل من العمل اللهم تفضل من إذن جلد السلام عليك وعليك يا مبالنا إما جاء من الدواب الرحيم ربنا أطلع لنا ولوالدين فإنك كما مولتي لما كونك وكيب وكواها وشموزي إلى زوجة زيت غيب.